magic. Bam bam, mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi chako cha Arocho Scona. Wiki hii taka tuangazie mechi sita. Hii leo Jumamosi mechi ni mbili ambazo tunaangazia, alafu kesho Jumapili tuangazie mechi nne. Na kama kawa, upande wa kushoto msemaji wa Arsenal Jushman. Mambo vipi Jushman? Poa sana Fred. Ndio. Katikati mwa uwanja kama kawa Dennis Oliech. Manes, mambo vipi? Katikati ya kiwanja striker. Alafu hujaniambia niko na viatu nzuri. Viatu ziko juu kweli. Hizi zaitwaje? Balenciaga. Balenciaga. Asante. Tunaanza na Balenciaga, mechi ya kwanza. Arsenal anapiga dhidi ya Wolves. Dennis, unaonaje mechi? Arsenal wa confirm. Hiyo point wanachukua. Wolves wame lose last game, Arsenal kichwa. Msemaji wa Arsenal? Asante Dennis. Thank you. Alama ni tatu. Chukua 1000 yako moja, wekea Arsenal kichwa, pata 3000. Asante. Mechi ya pili nasalia na wewe Jushman. Newcastle yuko nyumbani dhidi ya Manchester United. Manchester United oleweni. Red Devils mnaenda ugenini. Newcastle kule kwao nyumbani St James. Ta! Ta! Wekea Newcastle kichwa. Dennis, United amekuwa na shida siku nyingi. Leo niko na Jush, nimekutoroka. Nimekutoroka. Hakuna timu mbaya. Sasa hii Newcastle ni noma. Manu mnapigwa leo, poleni. Leo ni mtanisamea. Leo niko na Jush. Unasemaje kuhusu Onana? Mechi ya juzi Champions League. Blande na ape nyingi. But it's football. Uwezi laumu Onana, si yetu wako kuwanjo alone. Madefender walikuwa wapi? So it's football. Uwezi laumu mtu mmoja. Hatimaye mechi nne siku ya Jumapili, nataka tuanze na mechi ya kwanza, Chelsea dhidi ya Brighton. Dennis. Yeah, but kabla niseme hapo, unajua hizo lakini Chelsea watashinda, but inaweza enda under. Lakini hizo comment nimesema, unajua teams zimetoka ni Champions League. So unaweza kupa pia option ya goal na over, cause watu wamechoka. But Chelsea wajachoka, so Chelsea ndo watashinda. Chushma? Over, lakini mimi na tofauti na kidogo na Dennis. Brighton wataifunga Chelsea. Brighton wataifunga Chelsea. Liverpool na Fulham, Jush? Liverpool wako form. Fulham watapoteza. Liverpool kichwa. Liverpool kichwa. Hatimaye mechi ya Man City na Tottenham. Nataka kuanza na wewe Dennis. Man City, Tottenham. Hawa wote mababe. Man City kichwa. Kichwa. Tottenham wako vibaya, wako na injury na ma red card. Man City win. Jushman? Itakuwa mechi ngumu. Ni mechi ambayo itaenda under 2.5. Lakini Man City wanaweza ibuka na ushindi wa kama goli moja kwa nne. Hatimaye tuangazie mechi ya mwisho kule maeneo ya Hispania, ambapo Barcelona yuko nyumbani dhidi ya Atletico Madrid. Jushman, anatamba nyumbani Barcelona? Atletico wako kwa form of their lives. Nawapatia kipaumbele kuibuka na ushindi katika mechi hii. Atletico win 2-1. Dennis? In history of football, Atletico iwezi funga Barcelona home. Hiyo it's mission impossible. Inaweza enda under, but wametoka Champions League. Inaweza Barcelona kichwa ama taishe 4-2. But ni Barcelona hawezi fungwa home. Never, it's mission impossible. Anasema mission impossible Dennis Oliech. Nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao wa kipekee hapa nchini Kenya ambao unazidi kupatia odds za juu, na OdiBets inajiandaa hasa wakati huu wa Krismasi. Tunakuja na habari njema. Tunakuja na zawadi kocho kocho. Manake Krismasi ndani ya OdiBets huwa ni kiboko yao. Na nazidi kukumbusha kwamba app ya OdiBets unaweza kujishindia hadi shilingi 1050 kila siku ukiwekeza shilingi 10 na zaidi. Manake OdiBets tunakujali wewe. Magic.